Hamjambo, msamiati wetu wa siku ya leo ni kibatari. Je, kibatari, neno hili liko katika geli gani? Twende katika kamusi tuweze kujua maana ya neno kibatari. Kibatari ni taa dogo yenye utambi iliyotengenezwa kwa kopo au chupa na uwaka kwa kutumia mafuta ya taa. Kibatari ni taa dogo yenye utambi iliyotengenezwa kwa kopo au chupa na uwaka kwa kutumia mafuta ya taa. Kisawe cha kibatari ni kibahaluli au koroboi. Kibahaluli au koroboi. Wingi wa kibatari ni vibatari. Neno hili liko katika ngedi ya kivi. Natumai umejifunza maana ya neno kibatari. Kwa heri!